Machakos, wapi nduru ya Rashid Abdalla. Je, asante DJ. Amjambo jamaa. Angalia mwenzako muulize mambo gani haya. Do. Mwapendeza sana wallahi. Kumbe ndo maana nilimsikia baba akisema Wakamba ni waaminifu sana. Wakisema watakupatia, watakupatia. Na mimi leo niko Machakos jamani. Pewe nisipewe? Nasikia mko na asali tamu sana hapa jamani. Sitoke kabla sijapewa jamaa. Na wajua haya maneno ya baba yako na ukweli ndani. Yaani ni kweli Wakamba wote nyinyi ni waaminifu. Kalonzo mmoja. Oh sorry, kasoro mmoja. Na huyu mmoja si ati si mwaminifu, ni venye haelewi yuko pande gani. Utamsikia mara hivi, mimi ni wa baba ama ni wa mama? Ai, wacha nikuwe wa mama. Anaanza na nyinyi vizuri tu, mnaona mko pamoja. Unasikia? Wakiweka, tunaweka. Wakihesabu, tunahesabu. Wakiapisha, sisi tunawapisha waendelee. Uliza mwenzako mambo gani ya? Najua uzuri, Wakamba mko kila mahali. Kwanza siku hizi Mombasa imekuwa yenu. Na ni jambo zuri. Kwanza mmeolewa huko, mmeoa, ambao ni jambo zuri sana, lakini tatizo linakuja kwa watoto. Watoto wanazaliwa hawaeleweki. Kwanza wanakuja na majina ya ajabu sana. Unasikia mtoto yaitwa Abdalla bin Zoka. Ah, mambo gani ya? Alafu nyinyi mwataka mkifika Mombasa mtawale paka Kiswahili, mwajikuta Waswahili. Kama kuna siku nimekutana na rafiki yangu fulani Mombasa ghafla yoitwa Wambua. Nikamsalimia, "Eh, Wambua, mambo vipi?" Wambua akanionyesha venye ni Mswahili. Akaniangalia akaniambia, "Hii. Na zikulu manani, cha mkufu mwanafu, na hema, na naenda haja zote kubwa kubwa na ndogo kama kuku." Nikashangaa, Wambua mambo gani ya? Nikaona Wambua labda amekaa sana Mombasa ndio maana anajaribu Kiswahili. Nikamuuliza, "Wambua, kwani una siku ngapi huku Mombasa?" Akaniambia, "Ee, Mombasa na miezi tatu." Miana itatu. No. Lakini mimi binafsi nawashukuru sana Wakamba kuja pwani. Na pia rafiki yangu wa dhati, rafiki yangu wa karibu sana, Governor Joho pia ameniambia niwashukuru. Taita Taveta County yote na pwani nzima tunawashukuru sana nyinyi Wakamba kuja pwani. Make mnatusaidia sana. Siku hizi mwizi akiiba usiku, asubuhi inafika tumpata na kula nyasi. Si ujuzi wetu, tuwashukuru jamaa. Tunajua ni kazi yenu hiyo. Na najua hii sana sana ni ya Machakos, lakini Kitui tunawaogopa. Kitui tumeinulia mkono. Manake kule Kitui kwanza mwizi anafanywa mbaya zaidi. Utakuta tu mtu anaendesha gari la mtu vizuri, anaendesha, ghafla anakwama. Asanteni sana, nawapenda sana Machakos.